Right, on to our last story of the evening. The government is set to conduct a nationwide review of development projects initiated by the president. The government spokesperson Isaac Mwaura made the announcement in response to reports that showed abandoned projects and widespread corruption. Mwaura says that officials from the office of the president will carry out detailed assessments across all regions to evaluate the status and progress of these projects. Ngazia hususan masuala ya vijana na ajira na wale ambao wanastaafu na nafikiri hilo jambo liliweza kueleweka vizuri. Tumeangazia pia mambo ya vile tumepiga hatua katika nyanja za kilimo na kadhalika na ufugaji. Na tutaendelea pia tukija tukizungumzia masuala yale kwa sababu mara nyingi watu wanasema kwamba serikali imefanya mambo mengi lakini bado kuna kuwa na utata ya uelewa. Na ofisi hii yangu ya msemaji mkuu wa serikali nikishirikiana na wenzangu Gabriel na Manaisha na wale ambao wanafanya kazi chini ya ofisi ya rais tutakuwa tukienda hata kule mashinani ili kuweza kuangazia. Tumekwenda Nakuru, tumekwenda Lamu, tumekwenda Wajia, tumekwenda Konza, tumekwenda Homa Bay. Tutakuwa tukikwenda ili tunaangalia ni nini ambacho kweli, yani yale ambao kwenye karatasi, yale ambao tunazungumzia hapa Nairobi ni kweli yako kule kwenye ground, kwa sababu wakati mwingine watu wanasema kwa ground vitu ni different.